Assalamu alaikum, hello everyone, welcome back na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na video yetu ya leo tutaangalia jinsi ya kupika kuku wa sosi ya peri peri, ambayo tuliangalia jinsi ya kuandaa sosi hiyo kwenye video yetu iliyopita. Please usisahau kusubscribe kwenye channel yangu na kugusa kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari kila ninapoweka video mpya. Tutahitaji sehemu yoyote ya kuku. Nimetumia chicken wings, ile sehemu ya flat. Unaweza kutumia chicken wings nzima, unaweza kutumia sehemu yoyote ya kuku, iwe ni mguu, paja ama kuku mzima, vile ambavyo utapenda. Msafishe na umweke pembeni. Kwa upande wa spices, unaweza kutumia spices zozote ambazo utapenda, ama unaweza kutumia spices ambazo nimeweka mimi. Hichi ni kipande cha tangawizi mbichi na nimeweka kiasi ya punje 5 mpaka 6 za kitunguu saumu. Kama mnavyoona kitunguu saumu changu ni kikubwa. Na nitaweka kidonge kimoja cha supu. Si lazima kama huna, lakini kama utakuwa nacho unaweza kutumia. Na huu ni mchanganyiko wa bizari nyembamba na pilipili manga. Nimeweka kijiko kimoja kikubwa. Nimeweka kijiko kimoja kikubwa cha huu ni unga wa hoho. Zile nyekundu ni unga ambao umekauka. Kama huna, si lazima, unaweza ukatumia fresh. Hii hapa ni spicy ya kuku ama ni chicken seasoning. Unaweza kutumia kama upo nayo, kama huna, kama uliweka kidonge cha supu kinatosha. Na kama utapenda sosi yako kuweka pilipili, unaweza kuweka pilipili fresh kiasi ama ya unga, ni sawa. Na unaweza kutumia pilipili hoho ama pilipili boga yoyote, iwe nyekundu, iwe ya kijani, ile ambayo utakuwa nayo. Ikate vipande na uweke kwenye jagi la blender. Na vile vile nitaweka limau fresh. Nimekamua limau moja. Kama limau lako ni dogo, unaweza kukamua malimau mawili. Hakikisha unatumia limau fresh kwa ladha nzuri zaidi. Na mwisho kabisa nitaweka kijiko kimoja cha mafuta ya kupikia. Nimetumia olive oil, lakini unaweza kutumia mafuta yoyote. Na saga mchanganyiko wako huo mpaka uwe laini. Na baada ya kusaga na kulainika vizuri, changanya vizuri kwenye kuku wako. Hakikisha kaenea sosi yote vizuri. Niliweka kidonge cha supu pamoja na chicken seasoning kwenye sosi yangu. Vitu ambavyo ama ingredient ambazo zina chumvi ya kutosha kwenye kuku wetu. Lakini kama hutoweka hivyo vitu na spices zote ambazo uliweka hazina chumvi, basi utatakiwa kuweka chumvi kiasi ambacho kitahitajika. Lakini kutokana na kidonge cha supu nilichoweka ni kikubwa na kina chumvi, na niliweka chicken seasoning pia ina chumvi, ilitosha kwa kiasi cha kuku ambacho nilitumia. Changanya vizuri kila kitu. Kikisha kuchanganyika, funika kuku wako na uweke kwa muda usiopungua dakika 30 ili kuku wako akole viungo. Vile vile unaweza kumweka kwenye friji usiku mzima ili akole viungo zaidi. Na hapa niko na tray yangu ambayo nimeweka karatasi ya kuokea juu, ambayo si lazima kuweka, lakini nakuwa napenda kuku hagandi. Hapa niko na wooden sticks ama barbecue sticks ambazo nitaweka wings zangu. Si lazima kama itakuwa huna, lakini kwa chicken wings zinapendeza zaidi. Kama ni sehemu nyingine ya kuku, mfano paja ama miguu, basi usiweke kwenye hizo sticks. Weka chicken wings zako kwenye sticks na uzipange kwenye tray.
Kama kutabaki sosi yoyote kwenye sahani, ipake ama ipakaze kwenye kuku wako. Hakikisha umeshawasha oven moto 180, na uchome wings zako kwa dakika zisizopungua 35. Inategemea na ukubwa wa wings, au kama ni sehemu nyingine ya kuku anachukua muda zaidi kuiva. Kama ni miguu ama ni mapaja inaweza kuchukua muda zaidi. Choma mpaka kuku wako awive. Please angalia video iliyopita kabla ya hii kuona jinsi ya kuandaa hii sosi ya peri peri ambayo tutaitumilia leo kuandalia ama kupikia kuku wetu. Nimetumia vikombe viwili vya hii sosi. Hicho kikombe ambacho mnaniona natumia ni nusu. Kwa hiyo nimeweka 4 kupata vikombe viwili. Unaweza kupika yote, lakini kama hutoitumilia yote kwa siku hiyo, pika kiasi ambacho utahitaji na ilobaki weka kwenye friji kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Inaweza kukaa kwenye friji kwa muda wa wiki moja, ama unaweza kuiweka kwenye container ya mfuniko na kuweka kwenye freezer kwa kukaa muda mkubwa zaidi. Ipike sosi yako kwa moto wa kiasi sana kwa dakika 3 mpaka 5. Kama sosi yako itakuwa ni nyingi inaweza ikahitaji muda zaidi. Na baada hapo weka cream ya kupikia robo kikombe. Inaweza ikawa double cream ama single cream, lakini mimi nakuwa napenda kutumia single cream kwa sababu inakuwa haifanyi iwe nzito zaidi. Lakini hata double cream unaweza ukatumia. Tayari nilishatumia na matokeo yake yalikuwa mazuri, lakini nimependa zaidi single cream. Baada ya kuweka cream, pika tena kwa moto huo huo mdogo ama wa kiasi kwa dakika nyingine 2 mpaka 3. Kama nilivyosema, kama sosi yako itakuwa ni nyingi inaweza ikahitaji muda zaidi. Na baada ya hapo sosi yako iko tayari, iweke pembeni ama unaweza ukatumia moja kwa moja. Na kuku wako akisha kuiva sehemu zote mbili, mweke kwenye chombo ama kwenye hiyo tray ambayo uliokea, mwagie sosi ama mpakaze sosi yako ya peri peri juu. Na anakuwa anapendeza zaidi ama inapendeza zaidi kama kuku na sosi vyote vitakuwa vya moto, kwa sababu inakuwa ni rahisi kukolea vizuri. Na kuku wetu amemaliza kama mnavyomuona, ana taste nzuri sana. I hope mtajaribu na mtapenda. Asanteni sana kwa kuangalia. Please usiwache kulike hii video, kucomment na kushare na marafiki zako ili na wao wafaidike. Pia usiwache kujaribu na kunipa feedback. Asanteni sana.